practices. Now let's move to some athletics, and the runners-up from last year's edition of Ghetto Marathon says the marathon opened up opportunities for him, and he's looking forward to taking part again in this year's edition of the marathon that will be held at Kabete Polytechnic here in Nairobi. Niliwakilisha mtaa juu mimi ni mwenyeji hapa. Ambapo tulingangana, niliweza kuingia nafasi ya pili na iliendelea vizuri sana. Na niliweza kupata pesa fulani. Kuna pesa ambazo tulipatiwa kama wanaliadha, ambayo imetuboost kibiashara. Kama hizi classes hapa, hizo kuna pesa nilipata. So huwa naamka 5. I have a watch ambayo huwa inaniguide. Naamkanga 5, naenda train yangu kama kawaida. Niko na ile route nimepanga, leo nitaenda kupiga hill work, leo nitaenda kupiga kwa uwanja. Na kuna wakati naenda 30 kilometers, kuna wakati naenda 10 kilometers, speed work, Patrick. Let's now move to some school games action.